بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني وهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. معاشر المسلمين، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twazidi kurejesha shukurani kwa Mola wetu kwa neema zake nyingi alizotuneemesha. Twasema alhamdulillah, bi ni'matihi tatimmu salihati, na twamuomba Mwenyezi Mungu katika hizi neema ambazo tunazo, Mwenyezi Mungu azidumishe kwetu sisi. Kadhalika, ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe tukimswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu Mtume Muhammad ana haki ya kuswaliwa kwa sababu ya fadhila zake na mapenzi yake juu ya umati wake. Isipite siku Muislamu ila umemswalia mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika kumswalia huku ukitarajia upate shafaa ya Bwana Mtume kwa sababu ya kumswalia kila wakati. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika katika madakika haya ambayo tuko nayo mbele yetu, twamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika hiki ambacho tunataka tukizungumze, na mada ambayo tutaizungumza unwani yake yasema as'ilatul imtihani nihai, maswali ya mtihani wa mwisho. Na haya maswali kila mmoja lazima, madamu wewe umeletwa katika hunu ulimwengu, basi ujue katika hunu ulimwengu ambao wewe uko ndani yake, iko siku kutakuwa na mtihani wa mwisho, na utaulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mtihani hunu. Kama tunavyojua sisi, tunapokuwa twaishi katika maisha yetu haya na tunapokuwa twaingia katika madarisi alhukumia au madarisi dinia, tukiingia katika hizi madrasa zetu, huwa baada ya kusoma, mwisho wa yale masomo utakayoyasoma huwa kuna mtihani ambao wewe mtihani ule utaufanya. Sasa ule mtihani baada ya kusoma, mwalimu au walimu hutoa nafasi
ya kama mwezi mmoja, wale wanafunzi wajiandae na ule mtihani, watwalii katika kile kitu ambacho kwamba wamekisoma, yale masomo yao ambao wameyasoma, wayatwalii masomo yale. Sasa ikiwa ulitwalii yale masomo na ulisoma kwa uzuri, basi utakuwa umejiandaa vilivyo katika ule mtihani na utafaulu wewe katika ule mtihani. Lakini ikiwa ulipewa nafasi ya kutwalii na uliingia darasani ukasomeshwa, lakini ikawa ule mtihani wewe haujajiandaa vizuri na ule mtihani, haukutwalii, yani haukufuatilia masomo yako, ndio pale utakapokuwa umeingia kwenye klasi, umeingia kwenye darasa na umepewa karatasi yako na maswali yako pale, waambiwa ujaze, lakini hauna ambacho utakifanya kwa sababu haukutwalii. Haya ambayo twayaona katika ulimwengu kwa huu mtazamo ambao kwamba twauzungumza ni ibra na ni mawaidha ya sisi tujiandae na mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu utakapokuwa waishi katika huu ulimwengu, ujue uko katika darasa wewe, ujue uko katika masomo wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwaona nani ambaye atakaa katika huu ulimwengu, katika huu hai wa dunia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka wewe. Liyabluwakum, Mwenyezi Mungu ataka kuona ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atafaulu, atafanya vizuri katika mtihani ambao baadaye atakuja kuufanya baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu na maisha tuliopewa mafupi ya uhai wa ulimwengu ni maisha ya wewe uyaangalie kwa uzuri, umwabudu Mwenyezi Mungu, ufanye uzuri, utwalii masomo yako vizuri, ili katika ule mtihani ambao wewe ukiondoka katika ulimwengu utakwenda kufanya uweze kufaulu vizuri na upite kwa uzuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, tena ahadi ya kisawasawa, akasema ule mtihani atausimamia yeye mwenyewe na atauangalia yeye mwenyewe, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, fa rabbika, na hapa na Mola wako mlezi. Yani yeye ni Mola, lakini kwa utukufu wake yuapa na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, lanas'alannahum ajma'ina, hakika nitawauliza wao, niwaulize wao wote. Mwenyezi Mungu hapa yuhakikisha kwamba mtihani ambao utaufanya wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atausimamia yeye mwenyewe. Tena Mwenyezi Mungu kwa kuweka viapo, fa wa rabbika, ni kiapo Mwenyezi Mungu ameapa. Lanas'alannahum, allamu fi jawabi alqasam, lamu au allamu alqasam, lanas'alannahum. Tena Mwenyezi Mungu akaeka na nunu taukidi athqila, ya kwamba mwanadamu aelewe, akikaa asione kwamba ni jambo la machezo machezo. Kuna mtihani kule tunakokwenda, na mtihani wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi nzito ya kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ule mtihani atausimamia yeye mwenyewe, kuangalia ayyukum ahsanu amala, ni nani ambaye kwamba atafaulu katika ule mtihani, nani ambaye kwamba atapita vizuri. As'ilatul imtihani nihai, maswali ya mtihani wa mwisho. Pale wewe utakapokuwa sasa waondoka katika ulimwengu, pale utakapokuwa sasa wewe watu wamekubeba wakupeleka katika kaburi, waenda kuzikwa katika kaburi. Sasa pale ndiyo maswali ya kwanza yanaanza pale, as'ilatul imtihani nihai. Maswali ya kwanza yanaanza ukiwa barzakh, ukiwa umezikwa ndani ya kaburi, ndiyo maswali yanaanza pale. Ikiwa miongoni mwa maswali utaulizwa, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Haya ni maswali ambayo utakwenda kuulizwa
Wewe ukiona utaona kwamba ni maswali rahisi kwa sababu ulipitia madrasa ukayasoma, lakini la, ndugu yangu Muislamu, haya maswali yataka tajhiz, yataka mtu ajiandae vilivyo, yataka mtu ajiandae ikiwa yuko hapa ulimwenguni amepewa uhai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhai huu watakaniwa uutumie kwa uzuri ili ukafaulu kuyajibu yale maswali ambayo yako ndani ya kaburi. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Haya maswali kwa mtu ambaye kwamba ni muumini ataweza kuyajibu vizuri sana, ataweza kupita katika huu mtihani ndani ya kaburi lake vizuri sana. Lakini kwa mtu ambaye kwamba alikuwa ni kafir, alikuwa ni mnafik, mtu huyu akifika katika kaburi akiulizwa man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, hana maneno ambayo kwamba atasema zaidi ya kusema la adri, sijui, laqad sami'tu, lakika nilisikia watu wakisema haya maneno, niliyasikia watu wakiyasema, lakini sikuweza kuyafuatilia, sikuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo itakuwa hana majawabu zaidi ya kusema la adri, sijui, na haya maneno niliwahi kuyasikia nikiwa katika uhai wangu mfupi wa duniani. Ndio pale Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wa sallama alipokuwa akizika pamoja na masahaba zake, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallama akiwaambia masahaba, akiwaambia istaghfiru li akhikum alana yusal, mtakieni msamaha, mtakieni maghfira huyu ndugu yenu ambaye kwamba mumemleta leo hapa, huyu ndugu yenu ambaye kwamba mumemzika. Istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Alana yusal, hivi sasa yuwaulizwa, watu hawajaondoka tayari. Mtume sallallahu alaihi wa sallama ashapewa habari na ashaona kwamba yale maswali yale ya mtihani wa mwisho yameanza katika kaburi. Kwa hiyo istaghfiru li akhikum. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, watakaniwa Muislamu ajiandae vilivyo katika huo mtihani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakawapa wale kauli thabit ya kuweza kujibu hayo maswali. Alladhina amanu, thabbitu Allahu alladhina amanu, wale ambao kwamba walimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, imani zao zikafuatiwa na matendo mazuri, ikawa anafanya matendo mazuri. Muislamu kama yule baada ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakapokuwa sasa amepelekwa katika nyumba yake ya kaburi, yuthabbitu Allahu, Mwenyezi Mungu mtu yule atampa kauli thabit, ataweza kuyajibu yale maswali hata kama hakupitia madrasa, hakuyasoma, lakini huyu ni ambaye kwamba ameamini, alimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waamilu salihati, alifanya matendo mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu atampa kauli thabit, ataweza kumwezesha aweze kuyajibu yale maswali kwa usahihi na kwa lugha anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini atayajibu yale maswali kwa sababu ya imani yake na kwa sababu ya amali zake ambazo kwamba alikuwa akizifanya. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, mtihani wa mwisho waanza tutakapokuwa tuko kaburini. Wakati tutakapokuwa tuko kaburini, tumezikwa, mtihani ndio waanza. Muislamu aanza kuulizwa maswali akiwa yuko katika kaburi lake, ataulizwa maswali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maswali ambayo kwamba tumeyataja, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ndiyo maswali ya kwanza yatakayoanza ukiwa katika kaburi. As'ilatul imtihani nihai, maswali ya mwisho. Miongoni mwa maswali ambayo kwamba utaulizwa katika haya maswali ya mwisho, utaulizwa anis salah, utaulizwa kuhusu swala. Mtume sallallahu alayhi wa sallama atuambia awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza ambalo kwamba
Muislamu ataulizwa siku ya Kiyama ni as-sala. Haya ndiyo maswali ambayo yameitwa as'ilatul imtihani nihai, maswali ya mwisho. Utaulizwa wewe, hauwezi kuingia peponi hivi hivi mpaka upitie katika huu mtihani, aonekaniwe ayyukum ahsanu amala. Ni nani ambaye kwamba katika ulimwengu alikaa vizuri, hakucheza, hakupoteza umri wake. Utaulizwa siku ya Kiyama ani swala, kuhusu swala. Swala ndio kitakuwa kitu cha kwanza kuulizwa Muislamu. Ataulizwa mja kuhusu swala yake. Je, ulipokuwa katika ulimwengu uliswali wewe? Au swala haukuswali? Au uliswali unavyotaka wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika wale ambao kwamba watafaulu kuweza kujibu maswali na watafaulu wapate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina hum fi salatihim khashi'una, wale ambao kwamba walipokuwa wakiswali walikuwa wakiswali khashi'una, wakiswali kwa unyenyekevu. Hawa ndio watakaopita. Si kwamba utakwenda kuulizwa kuhusu swala, mimi niliswali. Je, uliswali? Ndio. Uliswali vipi katika swala yako? Hukumsikia Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Wewe uliswali ulivyotaka wewe. Kwa hiyo ikiwa pia waswali unavyotaka wewe, ujue utafeli siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, akatutahadharisha, akasema fawailul lilmusallina, adhabu kali itawapata wale ambao kwamba walikuwa wakiswali. Alladhina hum fi salatihim sahuna, wale ambao alladhina fi salatihim sahuna, wale ambao kwamba katika swala zao walikuwa wakiswali kimachezo machezo, wakiswali wanapotaka wao. Alladhina hum yurauna, wakiswali ili tuonekaniwe na Waislamu wenzetu na sisi tumo, na sisi twaswali. Wale ambao kwamba wakiswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wale ambao kwamba wakiswali Ramadhani mpaka Ramadhani, hawa ndio fawailu lilmusallina. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa maswali ya mwisho ambayo tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa kuhusu swala. As-salatu wajibatun ala kulli muslimin, swala ni lazima juu ya kila Muislamu, mwanamume mwanamke. Waman tarakaha, na yule ambaye kwamba atapuuzia swala moja, aache swala moja, fa huwa kafir, mtu huyo ni kafir. Na ukifa wewe ni taruku swala, basi uje ushafeli katika huu mtihani wa mwisho, ushafeli wewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ndiyo miongoni mwa maswali ambayo kwamba tutaulizwa. Lakini miongoni mwa maswali ambayo kwamba tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza kuhusu mambo manne katika yale maswali ya mwisho, ambayo haya maswali tunayosema ndiyo as'ilatul imtihani nihai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza maswali manne. Haya maswali manne ambayo tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa an umrika, utaulizwa kuhusu umri wako, wa shababika, utaulizwa kuhusu barobaro wako, wa malika, utaulizwa kuhusu mali yako, wa ilmika, utaulizwa kuhusu ilmu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza. Haya ni katika maswali, ndugu zangu wa Kiislamu, yahitajia mtu ajiandae hivi sasa akiwa katika ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, lan tazula au la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'i khisalin, katika riwaya hatta yus'ala an khams, mpaka aulizwe kuhusu maswali mangapi? Manne. Ataulizwa mtu, lan tazula, unyayo hautoenuka. Umetoka katika kaburi lako, hauwataka kuenua unyayo uelekee katika mahshar, hapo waulizwa maswali mangapi? Utaulizwa maswali manne. Swali la kwanza, an umrihi, ataulizwa mtu kuhusu umri wake. Fima afnahu, umri wake ulimalizikia katika kitu gani? Wewe ulipewa umri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulipewa miaka 40, ulipewa miaka 50, ulipewa miaka 60, ulipewa miaka 80, twende mpaka 100, ulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo wote ni katika umri. Je, umri huo wote
uliutumikia ama ulimalizikia katika shughuli gani? Ulimalizikia katika mbio za kiulimwengu au ulimalizikia katika mbio za kuenda mbio ili uridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Muislamu maisha yake yote yatakaniwa yawe ni yuko katika dini, yuko katika kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa na ndio maana ukaona kumekuwa adhkari kila sehemu, kuna adhkari. Ukiwa wala kuna adhkari, ikiwa watembea kuna adhkari, waingia nyumbani kuna adhkari, waingia chooni kuna adhkari, watoka chooni kuna adhkari, waingia msikitini kuna adhkari. Udhkurullaha dhikran kathira, kila sehemu kuna adhkari. Maanahu, maana yake ni nini? Wewe watakaniwa umri wako wote iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Umri wako wote utakaniwa umtumikie Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa umri wako utaulizwa an umrihi, utaulizwa kuhusu umri. Fima afnahu, umri wako ulimalizikia katika jambo gani? Ulimalizikia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au ulimalizikia katika mbio za kiulimwengu? Jambo la pili, wa an shababihi, ataulizwa mwanadamu kuhusu ubarobaro wake. Mbona aulizwe kuhusu ubarobaro wakati huku umeambiwa wa an umrihi, na ubarobaro umeingia katika umrihi, ubarobaro pia umeingia pale, lakini kwa nini uulizwe wa an shababihi na ataulizwa kuhusu ubarobaro wake? Kwa sababu ubarobaro ni sehemu muhimu sana, ndugu yangu Muislamu. Ubarobaro ndio sehemu ambayo wewe waweza kufanya mambo mpaka watu wakastaajabu. Ubarobaro ni sehemu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallama ndio pale katika ile hadithi akasema, ya maashara shabab, enyi kongamano la mabarobaro, man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu barobaro atakahifadhiwe, barobaro atakahifadhiwe. Kwani wa shababihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mtu atakwenda kuulizwa mwanadamu wa shababihi, kuhusu ubarobaro wake. Fima ablahu, ubarobaro wake ulimalizikia katika sehemu gani? Wa an malihi, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mtu atakwenda kuulizwa kuhusu mali yake. Min aina iktasabahu, ameichuma kutoka wapi? Wa fima anfaqahu, na mali ile aliitumia katika njia gani? Utakwenda kuulizwa kwa mali zako. Wale waliopewa mali watakwenda kuulizwa, na kila kitu utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mali yako ambao umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min aina iktasabahu, ameichuma kutoka wapi? Je, min halalin au min harami? Utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fima anfaqahu, na uliitoa katika njia gani? Yawezekana ile mali uliichuma katika njia ya halali, uliipata katika njia ya halali, alhamdulillah. Lakini wa fima anfaqahu, je, wakati waitoa ile mali ulitoa kuisaidia mayatima ama uliipoteza katika mambo ya maasi, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Utakwenda kuulizwa wa an malihi, mtu atakwenda kuulizwa kuhusu mali yake, ameitoa wapi na sehemu gani ameitumia. Lakini pia mwanadamu atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wa an ilmihi, atakwenda kuulizwa kuhusu ilmu yake. Madha amila bihi, utakwenda kuulizwa ilmu yako uliitumia uliitumia vipi? Ilmu ambayo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kuulizwa Muislamu wa an ilmihi, kuhusu ilmu yake, njia gani ameitumia ilmu ile. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni maswali ambayo Muislamu atakwenda kuulizwa mwisho, wakati umri wake utakapokuwa umeisha siku ya Kiyama. Haya maswali utakwenda kuulizwa, as'ilatul imtihani nihai. Haya ndio maswali ya mtihani wa mwisho. Kila mmoja atakaniwa ajiandae na maswali haya. Lakini vile vile katika jumla haya maswali ya mtihani wa mwisho, mtu atakwenda kuulizwa anir raiya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyat, nyote ni wachunga, lakini kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu ya kile ambacho kwamba alikichunga. Wewe ulikuwa ni baba, ama wewe ulikuwa ni kiongozi, ni imamu, ulikuwa ni kiongozi sehemu fulani. Kullukum ra'i, na Mtume sallallahu alayhi wa sallam
ametumia lugha ya kullukum ili kila mmoja ajione kwamba mimi ni kiongozi na nitakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme kwamba ni imamu peke yake atakwenda kuulizwa. Usiseme kwamba ni mzee wa mtaa peke yake atakwenda kuulizwa. Usiseme kuwa ni baba peke yake atakwenda kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechanganya akasema kullukum ra'i, kila mmoja ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyati, utakwenda kuulizwa kwa kuhusu wale unaowachunga. Ikiwa wewe hauko katika jamii, huchungi chochote, lakini wewe ni ra'i an jawarihika, ni mchunga wewe kuhusu viungo vyako. Je, viungo vyako, wewe ni murabbi, wewe ni mlezi wa viungo vyako. Je, ulivichunga vipi viungo vyako? Ndio Mtume za salama akatuambia kullukum ra'i, kila mmoja ni mchunga, wa mas'ulun. Na siku ya Kiyama miongoni mwa maswali ambayo atakwenda kuulizwa, maswali ya mwisho hayo ya mtihani wa mwisho ambayo utakwenda kuulizwa ar-ra'iyati. Je, wewe ulikuwa ni mchunga? Wewe ulichunga vipi? Uliuchunga vipi? Yani wewe ulipewa uwe ni kadhi sehemu fulani, uwe ni imamu sehemu fulani, uwe ni mudarris sehemu fulani. Je, ulipeleka vipi kazi yako na ulifanya uadilifu gani? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika maswali ambayo tutakwenda kuulizwa ya mwisho, tutakwenda kuulizwa anin naim, hizi neema ambazo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza neema zake alizokujalia wewe, ikiwa ni neema ya jicho, ikiwa ni neema ya mkono, ikiwa ni neema ya mguu, na kila neema ya ambacho kwamba wakiona mbele yako wewe, jua kwamba utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo kuhusu neema zote mlizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo imepokewa na Jabir bin Abdullah, Sayyidina Jabir atasema jaana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Sayyidina wa Umar. Mtume Sayyidina Jabir atuambia kwamba alitujilia sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na Sayyidina Abu Bakar pamoja na Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhum. Asema fa'at'amnahum rutaba, tukawaandalia tende, tukawalisha tende. Wasaqainahum, na tukawapa vinywaji, tukawanywesha vinywaji. Tumewaandalia tende na tukawapa vinywaji wakanwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawa ameishika tende. Baada ya kuishika tende, akawa yuwaambia wale maswahaba, yuwaambia Sayyidina Jabir, akimwambia pamoja na Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar, akisema hadha minan naim alladhi tusaluna, hii ni miongoni mwa neema ambazo kwamba siku ya Kiyama mutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, chochote ambacho kwamba uko nacho umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua ukikishika hivi, jua kwamba hiki kitu utakwambia kitumie vizuri, kwa sababu siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema yake Mwenyezi Mungu uliitumia vipi wewe. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, mutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutakwenda kuulizwa. Huu ni mtihani, as'ilatul imtihani nihai, mtihani wa mwisho. Ni ule mtihani ambao sisi tumefika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuanze kuulizwa kimoja baada ya kingine. Tutakwenda kuulizwa wewe kuhusu viungo vyako aljawarih, tutakwenda kuulizwa kuhusu viungo vyako vyote, tutakwenda kuulizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hivi vyote utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametaja hivi vitu kwa sababu ni muhimu sana. Inna as-sam'a wal basara wal fuada
hivi vitu vimetajwa katika aya ni muhimu sana, lakini ujue kila ambacho kwamba unacho katika mwili wako ni kiungo, kitakwenda kuulizwa, utakwenda kuulizwa nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitakwenda kutolea ushahidi hivyo venyewe viungo siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ni mtihani wa mwisho. Mtihani huu ndugu zangu wa Kiislamu wahitaji Muislamu ajipinde akae vizuri katika huno ulimwengu ili apate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtihani huu ukiwa umefaulu, natija yake ni kupata radhi na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa umeulizwa maswali yote haya na haukufaulu, wewe ndio utakuwa jumla ya wale ambao kwamba watakaosema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani mimi uhai wangu wote ningelikuwa namridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeutanguliza uhai wangu kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kufanya ibada ili nifaulu katika huu mtihani. Hapo tayari ushapitwa wewe, ndio anza kusema ya laitani qaddamtu hayati, natamani uhai wangu ungelikuwa umemalizika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya machache tumezungumza, Mwenyezi Mungu atuwafikie nayo, na Mwenyezi Mungu atupe ilmu zenye manufaa, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.